Angaliana mpaka wakajisahau badilishana namba. Kumbe Luna kamuelewa Kesi bila kujua dada zake mwanaume anayefanya wagombane ni Kesi. Mapenzi yakaanza, wakawa na chati usiku kucha, upendo ukawa unazidi kati yao. Wakapanga wakutane siku inayofuata, wakatoka auti, wakawa na enjoy tu kama watu waliofahamiana miaka mingi. Luna akamwambia Kesi, ujue ukitabasamu unakuwa kama punda vile. Tabasamu tena. Kesi alipotabasamu Luna akacheka sana. Huko nyumbani Scarlett na mdogo wake wakawa ongei hata chakula kila mtu anajipikia mwenyewe. Scarlett akampushi mdogo wake badala ya kumwomba apite, bila kujua penzi la Luna na Kesi limepamba moto. Violet anatamani ampige makonzi dada yake, lakini anajua atapigwa maana ana nguvu za kumzidi dada yake. Luna akamfuata dada yake mkubwa Scarlett na kumwomba waache kugombana kwa sababu ya mwanaume, kumbuka wao ni ndugu. Scarlett anamwambia Luna yeye hawezi kumwacha Luna, yeye ni mkubwa, hivyo akamwambia Violet ndiyo amwachie Luna. Baada ya kuona ngoma ngumu, ikabidi amfuate dada yake Scarlett naye ambembeleze waache kugombana, lakini naye hakutaka kumsikiliza. Luna akamwambia Scarlett ndio amwachie mwanaume wake, maana kamkuta naye, natakiwa niolewe naye na nizae naye. Luna akamwambia yule ni dada mkubwa, anapaswa kuanza kuolewa na sisi ndio tufuate. Violet akamwambia nenda kamshauri kwanza Scarlett. Akamwambia nishaongea naye. Kasemaje? Naye kakataa. Kama kakataa na mimi siwezi kumwachia mpaka kieleweke. Luna akashindwa kuwapatanisha. Kesi akiwa bana rafiki yake anamwambia kama una mpango wa kuachana na hawa warembo utakuwa maskini na utarudisha vyote walivyokupatia. Kesi akamwambia mimi niko tayari kuwa maskini, lakini kuliko kuwa nao, maana unaniendesha utazani mimi ndio mwanamke. Pia mwanamke ninayempenda kwa dhati kwa sasa ni Luna tu peke yake. Luna akiwa na Kesi anamuuliza mbona unaonekana kama huna furaha? Akamwambia sababu ya dada zangu, kila siku wanagombana, yani natamani hata kuhama nyumba. Kesi akamwambia unaweza kuniambia tatizo ni nini? Akamwambia ni upuzi mtupu tu, eti wanagombania mwanaume, wamekuwa kama paka na panya. Akamwambia nimeamua kuja kwako kwa ajili nipumzike weekend, maana nimechoka na makelele yao. Weekend nzima Luna akaimaliza kwa Kesi. Kesi akamuuliza baby, kama nikipiga goti na nikakuomba nikuoe utasema yes? Luna akashangana kumuuliza una lengo hilo? Akamjibu ndio. Luna akamwambia kwa sababu nakupenda siwezi kukataa, lakini tuna mwezi mmoja tu, unafikiri ni muda sahihi? Akamwambia mwezi kwangu umenifanya nitake kuwa na wewe maisha yangu yote. Luna akamwambia inabidi ukutane na familia yangu. Una maana wazazi wako? Akamwambia hapana, wazazi wangu walifariki muda mrefu. Kesi akampa pole. Akamwambia itabidi ukutane na dada zangu. Kesi akamwomba Scarlett wakutane. Scarlett akamuuliza kama ni jambo la msingi, kwa nini hujaniita kwako kazungumze? Kesi akamwomba msamaha kwa kumdanganya na vitu vyote alivyomfanyia na kumwambia nilijaribu kukuweka kwenye moyo wangu lakini imeshindikana, na kumwomba waachane. Scarlett akakasirika, yaani umeniita huku kwa ajili ya kuniambia huo upumbavu? Scarlett akaondoka ukakasirika. Kesi akampanga na Violet waonane. Violet akatangulia mapema. Kesi alipofika na kukaa, Violet akamwambia najua itakuwa surprise. Akawa anajiandaa kwa ajili ya surprise huku kidole cha pete kipo juu. Kesi akamwambia sijaja kwa ajili ya kuvisha pete. Nasemaje? Kesi akamwambia nashukuru kwa kila kitu ulichonifanyia, lakini